هو الغني الحميد. Sisi tulipofungua madrasa nyingi watoto hawajarudi, lakini tungelisisitiza maisha yarudi kama yalivyokuwa, na elimu ndio msingi mkubwa ambao unajenga watoto wetu. Sasa watoto wakitopata elimu inakuwa ni hasara ya taifa, na walimu wanatekana waheshimike. Ombi ambalo tunalitoa kama viongozi wa kidini, walimu wapewe bima ya afya, madaktari wapewe bima ya afya, sababu walimu na madaktari wanafanya kazi kubwa na wanakutana na watu wengi. Mfano, walimu shule moja inaweza kuwa na wanafunzi zaidi ya 1,500. Sasa jamii, watoto wanatoka mbali mbali, na walimu wanakabiliana nao. Kwa hivyo tungeomba serikali ikiendelea hivi kuwadharau walimu na madaktari, henda nchi yetu ikakosa walimu, ikakosa elimu, na taifa likikosa elimu litakuwa ni taifa ambalo halina, litakuwa la ujinga. Sasa ni muundo msingi ambao kwamba watoto hujengwa kiitikadi, kitabia na kimaadili mema. Kwa hivyo tuomba wazazi na serikali pia, kama vile wanafanya mkazo katika mambo ya kupeleka watoto shule, na hizi madrasa pia watoto wapelekwe. Tumeona katika hili janga la corona, watoto wengi, asilimia kama 30, kuna wengine walipata mimba za mapema, kuna wengine wameingia katika mambo ya madawa na maulevi. Haitoshi misikiti na makanisa tu, ni mahali pa kuabudiwa, mahali pa kumjenga mtoto kiimani na kitabia, ni mahali kama hapa madrasa. Na kama unavyo watoto walokuja ni wachache, tunaomba wazazi wa Kiislamu kote Kenya nzima wapeleke watoto wao madrasa ili wapate msingi mzuri wa maisha. Huu ni mfumo kamili kwa Muislamu kupitia madrasa. Mtoto anafunzwa Qur'ani, masomo ya hadithi, masomo ya tabia na kadhalika. Na hayo ndio atamfanya mtoto awe kiongozi mwema, awe raia mwema, awe muumini mwema. Tuomba pia serikali katika zile kusaidia zao, wasisahau pia hizi taasisi za Kiislamu kuziprovide na barakoa, sanitizers kama kuna matangi. Pia wanasiasa wasisahau hizi taasisi za elimu. Hawa watoto ndio viongozi wa kesho, na viongozi wa kesho watapatikana